Ipi miezi mitukufu na ina nafasi gani katika Uislamu? Ameumba Allah miezi na akaihusisha miongoni mwa miezi hiyo kwa fadhila na matendo mbalimbali. Na akachagua katika miezi hiyo miezi minne ambayo ameitukuza na imekuwa kubwa shani yake. Nao ni mwezi wa Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Amesema Ibn Abbas, Allah amridhie, zimejaliwa dhambi katika miezi hii minne kuwa ni nzito na matendo mema kuwa na malipo makubwa. Na mwezi wa Rajab ni katika miezi ambayo inapasa Muislamu awe na tahadhari katika kufanya mambo ya haramu na azidishe katika matendo yaliyo mema. Na miongoni mwa mambo ambayo yanapasa kujihadhari nayo katika mwezi huu ni makosa ambayo wanafanya wengi miongoni mwa watu, mfano kuhusisha mwezi huu na sala ambayo wanaita salatu raghaib. Amesema al-Imam an-Nawawi, Allah amrehemu, sala hii ni bid'a ovu yenye kukemewa kwa makemeo makali. Na miongoni mwa makosa ni kuyahusisha baadhi ya masiku katika mwezi huu kwa kufunga, kama kufunga siku ya 27 na kusherehekea usiku wake kwa kudai ya kwamba ni usiku wa Isra na Mi'raj. Amesema al-Hafidh Ibn Hajar, hakijapokelewa chochote juu ya kufunga au kusimama katika masiku ya mwezi wa Rajab, hadithi ambayo ni sahihi ambayo inafaa kutolewa hoja. Basi inapaswa kwa Muislam amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo yamewekwa katika sheria, hali ya kuwa anajiweka mbali na mikhalafa na mambo ya bid'a. Amesema Allah aliyetukuka, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Na kwa hakika hii ni njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni wala msifuate njia nyingine zikawatoa katika njia yake. Hayo amewahusia ili mpate kumcha Mungu.